Huenda wakazi wa kijiji cha Lunakwe katika eneo bunge la Bumula wakapata afueni kutokana na tatizo la ukosefu wa nguvu za umeme ambalo limekuwa kero kwao kwa miaka mingi. Hii ni baada ya kituo cha umeme cha Rerek kuanza kujengwa katika kijiji hicho wiki mbili zijazo, huku wenyeji hasa vijana wakiahidiwa kupewa kipaumbele kwenye nafasi za ajira katika shughuli za ujenzi wa kituo hicho. Mwandishi wetu Emmanuel Juma na kina cha taarifa hiyo. Haya ni kwa mujibu wa maafisa kutoka kampuni ya Rerek wakiongozwa na Diana Halwale wakati wa hamasa kwa umma katika kijiji cha Lunakwe. Halwale anasema kuwa wakaazi wataunganishiwa nguvu za umeme bila malipo yoyote. This time mkiwekewa under matching fund itakuwa free. You don't need to pay money to be connected. And I'm ready to move on in our government. That is the agreement. So as the community, you won't pay money during installation. But sasa mkishaekewa mita, mtakuwa mnalipa the bills za KPLC. Afisa mkuu katika masuala ya mipango ya miji katika kaunti ya Bungoma, Rashid Fwamba, amesema kuwa awamu ya kwanza ya mradi huo itagharimu shilingi milioni 90. Kwa upande wao wakaazi wa eneo hilo wametaka kudhibitiwa kwa madhara ya kituo hicho, wakitaka wakaazi kupewa kipaumbele kiajira. Hii mgao ya 45 million. Mgao ya 45 million hiyo inaenda towards usambazaji wa stima. Vile tumepartner na Rede, kuna areas zenye wame mark out kwa sababu tuliwapatia 45 million na pia hao wakaongezea 45 million. Kuna kazi mingi sana. Kuna wale za kuapply zitawekwa kwa gazeti, watakuwa wameindicate qualifications. Kama una qualify, apply. Pia kuna zile zingine zenye hazihitaji qualifications, kama watu wa mjengo, vile engineer Jesse amesema, utakuja uuze maragwe kwa wafanyi kazi hapo ama kitu yoyote. Wewe angalia penye utaweza kufanya kazi, take that opportunity. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.